Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu media kitu chako bora jasugezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje Tanzania. Ungana nami report yako biologist Andrew mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulai sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend baba media kwa pakati. Yes, bwana moja studio ambazo ndio kumekeda ni visasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumza mjadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ya madada Mange Kimambi Ozef kani hapa namzungumzia dada wa taifa na bwana mkubwa Jumalokole bana kuendelea kuwa kubwa sana kutoka jamii chini baada ya siku ya jana bwana kupitia kwenye moja video clip ambayo imekuwa kisambaa sana kutoka jamii kimeonesha bwana mkubwa Jumalokole akimjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kusema kwamba Jumalokole bana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kumtaja bwana mkubwa Diamond ndiye mwanaume ambaye amekuwa akiishi na mzizi wa Jumalokole licha kuwa kuna wanaume wengi ambao Jumalokole amekuwa akiishi nao na ambao afika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba hata ile lenje ambao tunamwona nao mzima Jumalokole bana ameongwa bana na miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akitoka nao. Sasa ni kitu ambacho kikule kimekuwa kikashangaza watu wengi sana na wengi kuamini kusema kwamba kwa mambo ambayo amekuwa akionekana bwana mkubwa Jumalokole ukweli ni kwamba hiki ambacho ningezungumza Mange bana kina ukweli kwa sababu Jumalokole bana ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa kweli dhahiri shere kwamba amekuwa akijidhihirisha kwamba wana support masuala ya ndoa jinsia moja kwa muonekano ambao alikuwa nao bwana mkubwa Jumalokole lakini pia mavazi ambayo amekuwa akifanya lakini pia vituko ambavyo amekuwa akivifanya bwana mkubwa Jumalokole shere kwamba watu wengi wameamini kwamba mzazi wa Jumalokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa kisupport masuala ndoa ya jinsia moja licha kuwa yeye mwenyewe kipindi fulani hivi kama vile kwa kikataa sana iliswana kusema kwamba yeye bana ni miongoni mwa wanaume lijari lakini pia alizungumza sio kwamba alishayokuwa na mwanamke lakini pia ana watoto na yule mwanamke ambaye bwana Jumalokole alimtaja naye pia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania alisikia akizungumza sio kwamba Jumalokole ni mwanaume kabisa kamili lakini kitu ambacho watu wamekuwa kizungumza ni kumchafua tu bwana Jumalokole kumtokea sasa wale ambao hawaamini kwamba Jumalokole ni mwanaume lijali ya kwamba nimezaa naye watoto wawili basi wamjaribu kwa maana kwamba wawe naye ili iwe fundisho kwa wale wengine wote ambao wamekuwa kizungumza kwa sababu huwezi tu kumzungumzia mtu kitu ambacho huna uhakika nacho ili tuamini kwamba ni kweli basi na wao pia kwa sababu ni wanawake wangemjaribu huyu Jumalokole kwa kulala naye ili tuone kwamba ni kweli kwa ambacho wamekuwa kizungumza au wamekuwa tu akimchafua ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa kimzungumzia vibaya mzizi wa Jumalokole licha kuwa huyu mwanamke alizungumza hilo swala mwanadada Mange Kimambi aliingilia kati kusema kwamba huyu mwanamke bana amepangwa na Jumalokole na Jumalokole hana mtoto, hajawahi kuwa na mtoto na wala hakuwahi kuwa na mwanamke licha kuwa yeye mwenyewe alipost picha ikionyesha kwamba kama vile alishakuwa na mwanamke alishawahi kuoa lakini Mange Kimambi alikanusha na kusema kwamba ametengeneza tu haya ili watu waone kwamba yeye ni lijali lakini kweli ni kwamba Jumalokole ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kiukweli watu wasipopiga vita ili swala Mungu atakuja kuadhibu ulimwengu kama alivyoadhibu kipindi kile alipoeleta lile galika la Sodoma na Gomora kwa maana kwamba watu waliteketezwa kwa moto juu ya matendo maovu ambayo Mungu amekuwa hayapendi kwa kwamba mwanaume kujihusisha na masuala ya ndoa jinsia moja na mwanaume mwenzio ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu akipendi kabisa ni kile ambacho pia Mange Kimambi aliizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter kuendelea kumchafua bwana mkubwa Jumalokole na watu kuzungumza sasa kwamba hii vita bana ya Mange Kimambi na Jumalokole sidhani kama itaisha leo kwa sababu kipindi fulani hivi Mange Kimambi alizungumza alafu baadaye kama vile alipotezea hivi lakini tokea utokee msiba wa dada Dida bana Mange Kimambi amekuja kuibua mapya tena baada ya kuzungumza sasa kwamba Dida bana alikufa kwa kuathirika na kusema kwamba Dida alikuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja pamoja na mzizi wa Jumalokole ndio maana Dida na Jumalokole bana walikuwa karibu sana kama kidole na pete alizungumza madada Mange Kimambi na Jumalokole alimjibu Mange Kimambi kipindi kile kusema kwamba Mange Kimambi sio mtu wa kumsikiliza kwa sababu ana laana ya babake mzazi kwa kwamba yule mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boke bana alizana babake kwa kwamba mtu ambaye amezana babake sio mtu wa kukaa kumsikiliza kwenye mitandao ya kijamii alizungumza mzizi wa Jumalokole kwa hiyo ila bana vita yao imekuwa kubwa sana sasa siku ya jana bana tumeona mzizi wa Jumalokole amemjibu madada Mange Kimambi baada ya maneno kuwa mengi sana kutoka jamii baadhi ya mashabiki kuendelea kumshambulia bwana mkubwa Jumalokole kupitia kurasa zake za mtandao wa Instagram na mitandao mingine ambayo Jumalokole amekuwa akitumia kusema kwamba Jumalokole wanaombwa aache hicho kitu ambacho anakifanya kwa sababu ni swala la udhalilishaji nchi yetu Tanzania bana imekuwa isupport hayo mambo kwa hiyo kama yeye ni miongoni mwa wanaume ambao ukisupport masuala ya ndoa jinsia moja inabidi aache mara moja hayo mambo kwa sababu utamaduni wetu wa Tanzania bana au support hayo mambo kwa sababu anaonekana kwamba kama vile anadhalilisha hivi taifa letu la Tanzania. Sasa baada maneno kwa mengi baada ya kupokea kichambo vizima Jumalokole kupitia mitandao yake ya kijamii Jumalokole siku ya jana amemjibu mwanadada Mange Kimambi
kusema kwamba Mange Kimambi ndiye ambaye amesababisha haya yote, baadhi ya watu kuanza kunyataki. Kweli ni kwamba nilikuwa nikizungumzia hili swala mara kadhaa kusema kwamba sisi jua ya mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, ila muonekano ambao unaonekana ndio ambao mmekuwa mkinizungumzia kusema kwamba na support masuala ya ndoa jinsi ya moja. Nani ambaye anaudhibitisha kwamba mimi na support masuala ya ndoa jinsi ya moja? Basi wale ambao mnaamini kwamba mimi na support ndoa jinsi ya moja, na imani ya kwamba mna dada lakini pia mna wanawake, sasa naomba ajitokeze mmoja anipatie aidha dada yake au mke wake, ili nilale naye iwe fundisho kwa wale ambao naamini kwamba mimi pia nimekuwa nikisupport masuala ya ndoa jinsi ya moja. Jumalokole anajibu wa mashabiki ambao amekuwa kiunga mkono kauli ya madada Mange Kimambi kudhihirisha kwamba yeye bana ni mwanaume lijali wala support masuala ya ndoa jinsi ya moja, wampatie dadao au wampatie mwanamke ambao anaishi nao, ili iwe fundisho juu ya wale ambao amekuwa kiunga mkono kauli za Mange Kimambi. Lakini rudi kwa upande wa madada Mange Kimambi kusema kwamba kama Mange Kimambi amekuwa akiteseka au kama vile Mange Kimambi amekuwa akiona Jumalokole anafaidi, basi waje kufanya wote, kwa sababu kila anapozungumza sio kwamba afanye hayo mambo, Mange Kimambi amekuwa kama vile akiendelea kumwandama vibwana kubwa Jumalokole. Kwa Jumalokole amemjibu pia Mange Kimambi kusema kwamba kama anaona anafaidi basi aje wafanye wote. Lakini pia Jumalokole ameendelea kuzungumza sio kwamba kama anaona kwamba maisha yanazidi kuwa magumu, magonjwa yanazidi kuwa mengi hapa duniani kutokana na wao ambao wamekuwa kisupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi amemjibu kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba yeye hataweza kusimama iko ambacho anakifanya hata siku moja. Kama ni magonjwa wateseke na magonjwa yao, lakini kama ni mateso ya maisha magumu endelee kuvumilia ya maisha magumu, kwa sababu kwa wale ambao wanaamini kwamba yeye ni kweli anasupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi anataka kuaminisha kwamba ni kweli anasupport masuala ya ndoa jinsi ya moja kwa kile ambacho anakiamini wao, na hawezi kuacha. Kwa hiyo kama wale ambao wanateseka juu ya magonjwa kutokana na yeye kusupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi waendelee kuteseka. Lakini kama wale ambao wanateseka juu ya maisha kuwa magumu kutokana na yeye pia anasupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, kusema kwamba inabidi aache mchezo, Jumalokole amesema kwamba kwa wale ambao wanaamini kwamba yeye anasupport masuala ya ndoa jinsi ya moja ni ngumu sana kuacha. Kwa hiyo kama ni magonjwa yaendelee kutushambulia, lakini kama Mungu atakuja kuadhibu ulimwengu kutokana na yeye kusupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi hatuadhibu tu. Ni kauli ambayo amezungumza mzee wa Jumalokole kumjibu mwanadada Mange Kimambi kutokana na Mange Kimambi bwana kuendelea sana kumwandama bwana mkubwa Jumalokole kwa mtu wa jamii tokea msiba wa mwanadada Dida, kuendelea kumzungumzia kusema kwamba Jumalokole ni miongoni mwa wanaume ambao wamekusupport masuala ya ndoa ya jinsi ya moja. Maana kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu wa jamii, watu kuzungumza mengi sana kusema kwamba hii vita ya Mange Kimambi na Jumalokole bwana ni ngumu sana kuisha. Sisi kama mashabiki tubaki tu kuamini kile ambacho tunakiamini, kwamba kama wapo ambao wanaamini kwamba Juma anasupport masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi wabaki huko. Lakini kama wengine ambao support amini waamini kwamba Juma ana support masuala ya ndoa jinsi ya moja, basi wabaki kunisaidia, kwa maana kwamba kila mtu aamini kile ambacho anaamini, kwa sababu mpaka hivi sasa tupo duniani free, kila mtu aishi maisha yake kama mbuguzi mtu, kama asibabishi labda kifo kwa mtu mwingine, mtu afanye tu kwa sababu ni miongoni mwa staili ambazo nazipenda, na wala tusiingiliane kwenye staili. Alimaliza kuzungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kuendelea kutrend kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi, kuonekana kwamba amekuwa kimwandama sana mzimzima Jumalokole all the way from WhatsApp. Sasa wewe mpenzi Fadubo Media, nini ambacho naamini juu hiki, mnahisi kwamba ni kweli Jumalokole ana support masuala ya ndoa jinsi ya moja, au Mange Kimambi ametengeneza mazingira tu ya kumchafua bwana mkubwa Jumalokole? Mtupe comment hapo chini kwenye comment section. I hope you enjoyed juu ya hii update ambayo nimekusogezea. This is the voice of our logist Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Baki nasi for more update.